tulikuwa tuna nyumba na familia zetu pia. Lakini tulipolala tukashindwa kabisa kuamka. Ghafla tukajikuta tumebukia katika pori kubwa la kutisha. Hili kila mmoja alimshangaza. Na wote tukakosa majibu. Je, hii ni live ama itakuwa ndoto? Welcome, karibu katika movie yetu. Mfikaje fikaje hapo mwanangu? Ah. Mimi mwanangu ani sielewi, yani sielewi sio mfikaje. Na madam mwanangu, tumetoa wapi tena? Ah. Sikutumelanda.